Neno heshima. The word honor. Kutambua. Recognizing. Mtu aliyekulea hii dunia. The one who brought you up. Pengine ulikuta baba hayuko. Maybe you found your father not there. Ulikuta mama hayuko. Or your mother wasn't there. Wale waliokulea wale. Those who brought you up. Ndio wale wazazi wako. Those are your parents. Awe ni baba awe ni mama. Whether it's the father or the mother. Wakambo. Amekulea. Whether it's the stepfather or the stepmother. Unatakiwa kumchukua kama mzazi wako. You should take them as your parents. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno heshima. The word honor. Neno heshima. The word honor. Limeufanya watu wengi. Has made so many people. Kulia makazini. To cry in their work. Hatupandishi mishahara. They are not getting salary increase. Hatuongezwi cheo. We are not getting ranks. Basi wanaenda mashaurini. So they go for counseling. Wanaungama dhambi. And repent. Wanaungama dhambi. And confess. Wanaungama laana. And repent curses. Na huku Mungu anaangalia hili neno. But God is looking at this word. Kitu mtu amekosa. What one lacks is honor. Kuheshimu mzazi wake. Honor your parents. Ndio kitu hakiko. It's what they lack. Hana ile furaha. Because the joy yako na huyu mzazi. That this parent. Waacha nimfurahishe. Is to make them happy. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Waacha nimfurahishe. Let me make happy. Waacha nimfurahishe. Let me make them happy. Neno hili. This word. Limetesa wengi. Has made people suffer. Limesumbua wengi. Has made people suffer. Makazini. In their working station. Kwa sababu, because kile kitu wanachokihitaji, whatever they want, hata kiko rahisi, it's very simple, hakuna kazi ngumu, it's not so hard, lakini but heshima, honor, ndio wamepoteza, it's what they've lost. Kitu kinaitwa heshima. The word called honor. Kitu kinaitwa heshima. The word honor.